Na jambo lingine la nane la kuzingatia ili uweze kumsahau mtu ambaye amekuumiza katika maisha yako, penda sana kuwa busy. Kwa sababu gani? Unapokuwa busy, hiyo itakufanya ni usimkumbuke huyo mtu ambaye amekuumiza katika maisha yako. Mfano labda unafanya kazi, umeamka asubuhi unafagia uwanja, labda unafanya kazi mbalimbali au unaenda kazini. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu itakuwa ni swala rahisi sana kwa hiyo kumsahau mtu. Kwa sababu gani? Muda mwingi unakuwa uko busy kufanya shughuli zako. Na pili unapokuwa busy, kwa hiyo hayo mawazo unakuta hayaji kichwani hapo. Kwa hiyo ila ukiwa ni mtu ambaye unapenda kukaa tu, haufanyi kazi yoyote, itakuwa ni rahisi sana kwa hiyo kuto kumsahau mtu ambaye amekuumiza. Sababu gani? Pindi ambapo ndio uko umekaa tu, yale mawazo lazima ubongo unaanza kureview vile vitu ambavyo amekufanyia, na utaendelea kupata maumivu tu kila siku na hautaweza kumsahau kabisa katika maisha yako. Kwa hakikisha kwamba unakuwa ni mtu ambaye unaanza kupenda kufanya kazi. Usipende kaa luzi tu umekaa tu kitandani unakaa unafikiria, kwa hayo mawazo lazima atakuja. Penda sana kufanya kazi. Ukiona una kazi, nenda katembee tembee, nenda kwa marafiki kaongee, kajichanganye na watu. Kwa kufanya hivyo utaweza kumsahau huyu mtu ambaye amekuumiza katika maisha yako.